The Hot Seat, kiti cha moto, mambo moto moto. What's good guys? Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Hot Seat na leo tuko pamoja na mgeni wetu atajitambulisha yeye ni nani na anafanya nini. Karibu sana. Asante. Well, naitwa Batole Mohamed, former Miss Grand Tanzania 2017. Yeah. Unafanya nini? Unajishughulisha na nini? Watu watapenda kujua. Mimi ni mwana mitindo, runway and commercial model, lakini sasa hivi nimestick sana kwenye commercial model kwa sababu unaona unene unanikaribia. Batole Mohamed, Miss Grand Tanzania. Ilikuwa mwaka 2017, around August, yeah. Ndio nilipokuwa crowned Miss Grand Tanzania. Yeah. Asante. How was it? Hebu tuambie kwenye harakati za Miss Grand Tanzania, mitandao ilikusaidiaje? Haikuwa rahisi kama nilivyotegemea kwa sababu nilivyoanza mimi sikutegemea kama nitakuja kushiriki mashindano ya urembo kwa sababu mimi nilivyoanza nilikuwa ni mwana mitindo. Kwa hiyo ku switch kutoka kwa mwana mitindo kwenda kwenye umiss ni vitu viwili tofauti. Kama ni vitu viwili tofauti. Tofauti kabisa. Okay. Kwa hiyo mwanzoni ilikuwa ni vigumu kidogo kuzoea lakini pia linisaidia kwa sababu kama nilishakuwa mwana mitindo kwa ilikuwa ni rahisi hata mashabiki zangu kutambua kwamba nashiriki katika mashindano fulani. Kwa hiyo support ilikuwa ni kubwa especially kwenye mitandao ya kijamii. Yeah. Hebu tuambie mchakato mzima ulikuwaje maana mkotoka hapa Tanzania baada kuwa mshindi hiyo 2017 ukaenda Vietnam. Ndio. How was it there? Unaweza kutuambia labda matumizi ya mtandao wale wenzetu wanapotumia kujibrand na sisi wa Tanzania tuko nao sambamba au wenzetu wametuache nyuma kidogo? Kwanza mashindano yote ya urembo yanakuwa yana ushindani mkubwa sana. Na nimekuja kujifunza kitu tofauti sana nilipoenda katika mashindano huko Vietnam kwa sababu wenzetu Asians na Latin America ni watu ambao wamejikita sana kwenye kusupport warembo wao katika mashindano ya urembo. Kitu ambacho ni tofauti kabisa na Tanzania. Kwa hiyo nilipokuwa kule katika mashindano kulikuwa kuna process za kupigaji kura kwa online. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni vigumu kidogo kwa sababu nchi niliyotoka kama tunavyotambua yani kwenye mambo ya urembo sio sana kusupportiana kama ilivyokuwa kwenye let's say kwenye mpira ama kwenye michezo mingine. Lakini wenzetu kule ilikuwa ni kwamba ni everywhere, Facebook, Instagram, sio kwenye applications, kila kitu yani they are so good at that. Yani nimejifunza kwamba wenzetu wametumia social media as a very good platform kujitangaza wao na washiriki wao ambao wanaenda kuwakilisha katika mashindano ya kimataifa kama haya. Kitu ambacho sisi Tanzania ilikuwa napata support lakini pia kuna negativity nyingi kwamba nilikuwa nazipata. Sasa yani ukuta mtu anakuambia ah huyo watashinda ni mtu tu unakuta ni Mtanzania mwenzio like, but instead of supporting you anaweka negative comment. Yeah, ndio hivyo. Yaani ni tuko tofauti sana. Tuko tofauti sana. Yeah. Okay, wewe baada kugundua huo tofauti ulivyorudi hapa Tanzania, una lipi la kutuambia? Ili na sisi tuende sawa na wenzetu kidogo maana naamini mashindano yatakuwa bado yanaendelea au wewe kwako ndio ulikuwa umefika mwisho? Mimi nilishashiriki mwaka wangu, nilishamaliza hapo. Lakini ninachokifanya mimi kama mimi nikiona mshiriki ambaye anaenda kuwakilisha nchi na kuwa natoa support yangu pale ninapoweza. Nikimaanisha kwamba kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu nzuri sana ya kumsupport mshiriki ambaye anawakilisha nchi. Kwa hiyo kwa kulike, kucomment na vitu kama hivyo kutag watu inasaidia sana. Kwa hiyo na hii natamani kwamba Watanzania wenzangu wengi wangekuwa tufanye kitu kama hiko kwamba pale anapatikana mshiriki ambaye anaenda kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania badala ya kufikiria vitu negative twende na vitu positive kwamba unasaidia kwa kulike, kupiga kura na vitu kama hivyo. Itasaidia sana kumpush yule mshiriki anapokuwa kule na unampa moyo sana. A tricky question. Wewe unafikiri kwamba ulivyokuwa kule wakati watu wanakujia kura, kura zako zilikuwa za Watanzania pekee yake au kutoka na maeneo mengine ulimwenguni? Kura zangu mimi hazikuwa za Tanzania peke yake. Nikimaanisha kwamba kipindi niliposhinda Miss Grand Tanzania alikuja mrembo ambaye alikuwa ni Miss Grand International. Alikuwa anaitwa Ariska Putri ambaye alishinda kutoka Indonesia.
Kwa alivyokuja Tanzania kwenye crowning ceremony, nilivyokutana naye na baada ya mashindano alikuwa kama siku mbili tatu. Kwa tukajenga kama ukaribu fulani hivi, na akanipa zile tips za kwamba jinsi gani ya kujiweka kama mrembo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo throughout the process nikapata fans wengi kutoka Indonesia. Actually mpaka sasa hivi followers wangu baadhi pia ni from Indonesia. Kwa haikuwa tu wapigaji kura ni wa Tanzania na huko kuna nchi nyingine pia, lakini mainly ilikuwa ni Indonesia nilikuwa naona. Na hapo ndo tunapokuona power ya digital space management kwenye harakati zako. Yeah. Well, mbali na kuwa miss au mbali na kufanya modeling, kuna kitu kingine unajishughulisha tukiachana na hivyo ambavyo sisi umetuambia sasa hivi? Yeah, niko employed kwenye certain company. Singependa kutaja jina lakini yeah. Lakini pia tofauti na hapo, mimi ninaandaa nimeanza kuandaa ni runway classes kwa wale warembo ambao wangetamani kufika nilipofika mimi, japokuwa sio mbali, lakini wameona vitu vilikuwa navifanya na wamekuwa inspired, kwa sababu nilikuwa napata comments nyingi sana kwamba tunaomba tusaidie hivi na hivi na hivi. Kwa nimeamua kuandaa pageant class kwamba tutamfundisha namna ya kutembea, kuongea, maswali na vitu kama hivyo, vitu vyote vinavyohusu mambo ya urembo. Hiyo ni njia moja wapo ya mimi kusaidia jamii yangu. Kwa hiyo you guys should stay ready. Okay, na kwenye hizo processes zako, harakati zako za kutengeneza hizo classes, unatumia njia gani? Kwamba unamfuata mmoja mmoja au ulitoa tangazo kwenye mitandao ya kijamii, au yani ilikuwaje mpaka watu wanakufuata? Kwa njia gani zaidi una connect nao hao watu? Sikuwa na plan hiyo, kwa sababu sikuwahi kufikia kitu kama hicho. Sipendagi kufundisha. Huo ni uchoyo. No, yani mimi tu na ndugu zangu pia kufundisha na kuwa kidogo ni mkali. Lakini kwenye social media watu walikuwa wanifuata sana DMs, like wanauliza maswali, nisaidie kina hiki. Kwa nikaona kuliko kusaidia mtu mmoja mmoja, kwa nini siandae kitu ambacho kita benefit wengi? Kwa hiyo niliandaa tangazo, nikapost. Nilishaanza na wanafunzi kama wawili, lakini hapo kati ilibidi nipumzike kidogo kwa sababu pia wao walikuwa ni wanafunzi na mitihani na vitu kama hivyo. Lakini hiyo ipo na bado kwa watu ambao walikuwa ambao wanahitaji kujiunga. Nilipost kwenye Instagram yangu na bado lipo actually. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana shida anafuata na ananifuata DM and then namconnect. Kwa hiyo tunakuwa tunapanga ratiba yetu inakuaje. Tena kwa pamoja na yes. Ndio. Kuna age ambao unaangalia au hata wale ambao ndio kwanza hata ya umri haujaruhusu? Nafikiri kama sikosei kwenye tasnia ya mitindo na age labda chini ya 18 au 19. Ndio, haitakiwi. Chini ya miaka 18 haitakiwi na hisi mwisho ni miaka 25 26. Inategemea na mashindano gani, kwa sababu kuna mashindano tofauti. So natamani sana siku Tanzania tufike level ambayo tunakuwa tuna academy za kufundisha watoto toka wadogo, kuwajenga na kuwafundisha mambo ya wanamitindo kama vile wanavyofanya kwenye hizi football clubs. Sawa, kwa sababu mtu kama mimi nilienda kwenye mashindano ambayo nilikuwa na miezi miwili kujiandaa. Nilishinda mwezi wa 8, nimeenda kwenye mashindano ya kimataifa mwezi wa 10. Miezi miwili ni michache sana compared na mtu ambaye amejijenga, amejiandaa na mwaka na miaka huko alikuwa anajipanga for that thing. Kwa ni kuna utofauti sana. Kwa hiyo ni natamani sana tufikie level hiyo kwa Tanzania. Naomba nikurudishe nyuma kidogo hapo kwenye tasnia ya mitindo. Tunaona huko Tanzania kama hawa wana mitindo wetu wana lack design. Yaani kila mtu seli ni ile ile, yani mambo ni yale yale, tunakopi na kupaste. Unafikiri inasababishwa na nini, kwamba hatutumii vizuri skills zetu au ndo hatuna skills kabisa? Kweli wabunifu kuwa wengi Tanzania sasa hivi ni jambo zuri, ambalo zamani ilikuwa ni kitu cha ajabu sana kusikia mbunifu. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini kuhusu kwamba kurudiana kwa style, mimi naweza nikasema kwamba labda tuseme ubunifu unapungua au tunaiga sana labda style za wenzetu, tunasahau utamaduni wetu, au unakuta mwingine labda ni creativity tu, yani hataki tu kufikiria labda yani kufikiria nje ya box, nifanye kitu gani kiwe tofauti na wenzangu. Lakini siamini kama ni wote wana tabia hiyo.
labda ni wale wachache ambao ndo wanaharibu. So, nimeongelea majority yao sasa. Sawa. Okay. Kwa kumalizia labda pale mtu anayekuangalia siku moja angependa kuwa kama Batuli Mohamed, mwana mitindo, lakini pia alishia kushiriki Miss Grand Tanzania na akaibuka kidedea na kwenda kuwakilisha bendera yetu ya Tanzania. Unamwambia nini, namna gani aweze kuitumia mitandao ya kijamii vizuri, aweze kujibrand yeye mwenyewe ili kufikia angalau hata wewe hapo ulipofikia, ingawa umesema haujafika mbali sana, lakini tunaona kazi zako. Sawa. Asante kwa swali zuri. Kwa msichana ambaye ananitazama sasa hivi, anaitamani kufikia nilipofika mimi au anatamani kufika zaidi ya nilipofika mimi, mitandao ya kijamii ni mizuri sana ukitumia kwa njia nzuri au njia sahihi. Kwa maana kwamba ukiposti picha ambazo zina malengo ambayo wewe unataka yaonekane, itakuwa hivyo. Nikimaanisha ukiposti picha ambazo labda ni za utupu au labda unacheza vibaya ovyo, na wewe wakati ni mwanamitindo au ni mrembo au unatarajia kuwa mrembo, jamii itakuchukulia vile vile ambavyo unaposti. Kwa hiyo unachokiposti ndicho hicho hicho ambacho watu watakachokufikiria. Kwa hiyo tutumie mitandao ya kijamii kwa ufasaha. Na kama unataka kuwa mwanamitindo tuseme, alafu picha zako unazoziposti sio za kiwanamitindo, simaanishi kwamba uende ukafanye photoshoot labda au hivyo, lakini posti vitu ambavyo vinalingana na vile kwamba kitu ambacho unachokifanya. Ni hayo tu. Well, kama tulivyosikia kutoka kwa Batuli Mohamed, ametuambia kwamba kama una ndoto za kuwa mwanamitindo unatakiwa utumie mtandao wa kijamii vizuri. Yaani uonyesha content ambazo zitaendana na kile ambacho unataka kufanya. And that was it for today kwenye Hot Seat. Until next time, bye bye. The Hot Seat. Kiti cha moto, mambo moto moto.